Sasa mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Mawili. Kama unanitaka unichague. Kama unamtaka huyo mchague. Please nimekwambia kitu swali. Sikia ukweli. Sikia ukweli. Twende. Siwezi. Sikia ukweli twende. Siwezi. Siwezi kubali. Umeniambukiza tu damu ya uzee. Umeniambukiza tu damu ya uzee kabisa. Sasa nimekaa mzee tu kama wewe. Siwezi. Mimi mtoto ukimleta kwa mimi namuua. Siwezi lea nyoka kama babake mimi.